Hamisi Mwang'ombe, and I'm going to do a dramatic Swahili monologue. Hello. Kama nilivyotarajia. Sasa leo nakuulizia, umejiandaa vipi kumzuia? Shetani huyu anakunyemelea kukutoa uhaini. Je, umejiandaa vipi kumzuia? Ama vipi unajitetea ili uwe salamani? Usije kuangamia na kuingia kaburini. Jitu hili la kunyemelea likutoe uhai. Kidungu Maria, hatari yake wajua. Shetani wa mashetani. Hajui kuchagua. Ubeba nyumbani. Hamna wakubakia, usifikiri utani. Kupima umeamua juu hali mwilini. Ili upate tumia dawa kinga za thamani. Usije kujifia kama paka wa Mekoni. Jaribu kuulizia uelezo kwa undani. Likisha kuingia, una dawa silani. Anza leo kukimbia, uliachie pembeni. Sawa. Hapo tutaelewana. Asante. Kwaheri. Sadakta.